Mungu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ya jayo. Jitahidi ufike mbinguni juu. Tukutane, tukutane paradiso. Tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Tuatamani, tuatamani kufika pale. Mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ya jayo. Jitahidi ufike mbinguni juu. Chungu yote yatakwisha, mambo yote yatakuwa ni mapya. Tukutane paradiso, tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri yajayo. Jitahidi ufike mbinguni juu. Siku ya jana tutasahau yale yote yanayotuhuzunisha. Tumeahidiwa na Mungu watu wote tukutane mbinguni. Tukutane paradiso, tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri yajayo. Jitahidi ufike mbinguni juu. Siku ya nja tutatua mizigo. Tulia kwa Yesu. Siku wakaribia giza liko karibu. Tulia kwa Yesu. Siku ya nja tutatua mizigo. Siku wakaribia giza liko karibu. Tulia kwa Yesu. Tukutane paradiso, tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri yajayo. Jitahidi ufike mbinguni juu. Siku ya nja tutatua mizigo. Tulia kwa Yesu. Siku wakaribia giza liko karibu. Tulia kwa Yesu. Siku ya nja tutatua mizigo. Tulia kwa Yesu. Siku wakaribia giza liko karibu. Tulia kwa Yesu. Thank you.
zangu zikitisha. Hata mimi nikiokoka, nikiumba mwili mpya, kutoharibika tena, nitamjua Yesu wangu. Nikivuka mambo ile, hata kuwa mtu wa kwanza wa kundi lake mlangoni. Kazi zangu zikitisha, hata mimi nikiokoka, nikiumba mwili mpya, kutoharibika tena, nitamjua Yesu wangu. Nikivuka ngambo ile, hata kuwa mtu wa kwanza wa kundi lake mlangoni. Yesu mchanga aongoza, bega kwa bega twaenda, bado kitambo tutafika. Yesu mchanga aongoza, bega kwa bega twaenda, bado kitambo tutafika. Kuna mto maji ya uzima, ya mbujika. Tutaona mema yote, na waalika njoni tule. Kuna mto maji ya uzima, ya mbujika. Tutaona mema yote, na waalika njoni tule. So wake peke, kutanipa furaha tele. Mjini mwake baba yangu, bila tone la machozi, nitauimba wimbo mpya, wimbo wa msala kondo. Nitataka kumwona Yesu, na kukaa naye daima. Kuona uso wake peke, kutanipa furaha tele. Mjini mwake baba yangu, bila tone la machozi, nitauimba wimbo mpya, wimbo wa msala kondo. Nitataka kumwona Yesu, na kukaa naye daima. Yesu mchanga aongoza, bega kwa bega twaenda, bado kitambo tutafika. Yesu mchanga aongoza, bega kwa bega twaenda, bado kitambo tutafika. Kuna mto maji ya uzima, ya bubujika. Jua anatawala, nuru yake ya kutosha, tena ufukuza giza. Nitafikia lini pale, penye kiti cha baba yangu, pale pasipo na machozi, nitafurahi ya milele. Bara nzuri ya Kanani, Kristo jua anatawala, yake ya kutosha, tena ufukuza giza. Nitafikia lini pale, penye kiti cha baba yangu,
pale pasipo na machozi, nitafurahia milele. Yesu mchunga aongoza, bega kwa bega twaenda, bado kitambo tutafika. Yesu mchunga aongoza, bega kwa bega twaenda, bado kitambo tutafika. Kuna mto majia uzima ya bubujika, tutaona mema yote na wahalika njoni tuende. Kuna mto majia uzima ya bubujika, tutaona mema yote na wahalika njoni tuende. Hata tushika mikono na mahalika njoni twende. Mwendo wake ni taratibu, hata tushika mikono na mahalika njoni twende. Kuna mto majia uzima ya bubujika, tutaona mema yote na wahalika njoni twende. Kuna mto maji ya uzima ya bubujika, tutaona mema yote na wahalika njoni twende. Na menyire se vive azinse yego eta akolire ebitagenda kwane kaborio mo sabereria ante bi asenda menye somogo kono wanchani wekene nyancha mumbu oruti voyo nyancha mumbu tokorera obasono tambi na tito ko iriane ka na indi follow the footsteps of the king till you hear the voices ring. They'll be singing all the glory of the land. The river Jordan will be near, sounds of trumpet you'll hear, and you behold the Lord, precious place ever known to men. Nyanchambu, Nyanchambu, Oruti voyo, Nyanchambu, Nyanchambu, Tokorera, Owasono, Barebotambi, Nati Tokoirianyeka Nandi. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Nyanchambu, oruti voyo, Nyanchambu, tokorera, obasono, barebotambi, nati tokoirianyika naindi. Nimekuwa mbele kwa mbele na sasa sasa furahi.
sana. Siku hiyo wateule wakiaga.
mpaka dunia. Tewaelewa mwendo wa isha, karibu tutafika nyumbani, kwenye mji usio na kifani. Tujipe moyo tukaze mwendo, tuwe washindi siku hiyo, kwa teule wakiaga dunia. Eke tambo tu bado na tutaona na tena, wenye vula makabili nyumbani mwa baba. Siku hiyo tutanga utukufu wa Yesu. Amina, aleluya, na utete na mwana. Eke tambo tu bado na tutaona na tena, wenye vula makabili nyumbani mwa baba. Siku hiyo tutanga utukufu wa Yesu. Amina, aleluya, na utete na mwana. Shujaa mwema, kwa dhati alinitia moyo. Kahoji pia sasa natungojea, waliolala wataamshwa, na sote tutabadilishwa. Tumlaki Mwokozi mawinguni. Nilimuhoji shujaa mwema, kwa dhati alinitia moyo. Kahoji pia sasa natungojea, waliolala wataamshwa, na sote tutabadilishwa. Tumlaki Mwokozi mawinguni. Eke tambo tu bado na tutaona na tena, wenye vula makabili nyumbani mwa baba. Siku hiyo tutanga utukufu wa Yesu. Amina, aleluya, na utete na mwana. Eke tambo tu bado na tutaona na tena, wenye vula makabili nyumbani mwa baba. Siku hiyo tutanga utukufu wa Yesu. Amina, aleluya, na utete na mwana. Eke tambo tu bado na tutaona na tena, wenye vula makabili nyumbani mwa baba. Siku hiyo tutanga utukufu wa Yesu. Amina, aleluya, na utete na mwana. Shujaa, ilinde imani imara, hata
ijapo kwa kupapasa, kamwe usimwache Yesu. Kwani nitumwacha ugugugu mwingi, mioyo yetu ni migumu, je ndugu tutaponaje? Kwani nitumwacha ugugugugu mwingi, mioyo yetu ni migumu, je ndugu tutaponaje? Nana tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, damu yake Bwana Yesu yatutakasa. Nana tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, damu yake Bwana Yesu yatutakasa. Tena wahitaji, tuna asili ya dhambi hapa duniani. Tuyawazayo na tuyatendayo hayatadumu, lakini dhambi kuna matumaini kwa wale wamjuao. Watakapokombolewa watakuwa huru. Tena wahitaji, tuna asili ya dhambi hapa duniani. Tuyawazayo na tuyatendayo hayatadumu, lakini dhambi kuna matumaini kwa wale wamjuao. Watakapokombolewa watakuwa huru. Shangaza wakiwa pale pale ni furaha tele. Tutakuwa vijana vijana wenye nguvu tele. Matuna ya kiedi matamu ajabu. Zunguka zunguka mifeda katika jijijijile Yerusalemi. Mdezi mzuri kwa shangaza wakiwa pale pale ni furaha tele. Tutakuwa vijana vijana wenye nguvu tele. Matuna ya kiedi matamu ajabu. Zunguka zunguka mifeda katika jijijijile Yerusalemi. Ataeleza mambo mazuri kwa wale wamchao Mungu. Imeandikwa kwamba uko juu ni maajabu. Tafakari kwa macho ya kiroho, mbinguni itakuwaje? Kazana uwe mshindi, ukashuhudie. Ataeleza mambo mazuri kwa wale wamchao Mungu. Imeandikwa kwamba uko juu ni maajabu. Tafakari kwa macho ya kiroho, mbinguni itakuwaje? Kazana uwe mshindi, ukashuhudie.
vijana vijana wenye nguvu tele. Matunda yake ni matamu ajabu. Zunguka, zunguka. Yeah.
imoka, orasa orasita esia, maria maria orasa esia mangai, suasa nera makuta ini kiara esia kita kiara ini, polenda maria mangai ni bakalan ni bakalan esia, saimo, tak punya aku tu isana itu nanti tuen, dia mau yang demu yang berada sama kon, sama si papa yang dapat mana, umunya miara sana berbeda dengan sama semua jawa gue nyangi, dengan siari dengan siap, dah enda nyuma ya. Thank you.
members who are here today, who are fellowshipping with us at Gataka SDA Church. I'm very happy to be here, particularly that this morning, me, I was not from Nairobi, but I came from Masumbi. I knew that apart from Gataka Luos who are coming, I was going to be the only Luo here. But I found people praying in Kijaluo there. Wajaluo wale wa muko hapa, karibuni sana, pia na mimi. So I'm Elder Jerry Omulo, and I'm happy because Elder Paul Mroka, who is in law in this home, is the person who left for me job of eldership. And is a soldier, but a soldier in Christ, and a soldier for this country. I'm also a soldier, so he left for me. But when I also left for Elder Peterson, who is here. So Peterson, karibu sana, na nasema ya kwamba, I'm very happy for the welcoming which has happened here. Wajaluo na wakisi, sisi ni mandugu sana, na hata najua bado ya election, tutakuwa mandugu hata zaidi. Asante. Thank you, Elder. Thank you very much. Kama tunaomboleza, nataka nichukue wakati ni wasalimia mjambo kwa niaba ya kanisa ya Gataka. Nataka kuleta rambirambi zetu kwa mji huu. Familia ya Kerubo, Stella, tunashiriki pamoja. Ni members wetu wa Gataka SDA Church. So, tunafurahia sana tukiwa pamoja na hao hapa. Pia tunahuzunika kwa sababu ya kupoteza mama wetu, mama Robina. Robina personally nilikuwa namjua, ni rafiki yangu. Wakati alikuwa anatembelea watoto wake huko, tulikuwa tunaongea na tushauri maneno mengi. Ni mama mzuri, lakini sasa tena wakati wake mzuri umefika na mpumzike. Na pia kama wanadamu ndio saa nyingine atuachili, lakini ni wakati wake na hakuna wakati mwingine ingekuwa mzuri kwa yeye kupumzika. So ni sisi sasa tuendelee kujiandaa kwa sababu ya kurudi kwa Yesu Kristo. Kataka ingekuwa hapa yote kidogo tu, lakini kwa sababu wametuma Stella Gataka SDA Church, watutuma tukuambie pole na wako pamoja na wewe. Na kwa hii msiba wote, tutaendelea kukuombea. Na asante kwa sababu ya kukua na ujasiri. Wewe pamoja na ndugu yako mwenye tunashiriki pamoja, na ndugu zako wengine wote, tunawaambia pole sana. Asante sana. Asante sana. Those who are here, kindly come forward, and then we have the chairman giving a statement. Tufanye haraka. It's okay. The secretary biongeseito, mahali uko, kama uko mbali. Ningependa kusema kwamba welfare ya biongeseito ina wanachama wengi, na pia ningependa kutoa shukrani zetu kwa welfare hii kwa sababu imetusaidia sana kuhakikisha kwamba sherehe ya Mama Robina imefanikiwa. Vile ambavyo wamesimama hivi hawa watatu, Bwana Chof, Bwana Jared na mchukuu John pamoja na Moffat, ni wanachama wa welfare hii ambayo imehakikisha kwamba kuna tendi za kutosha, viti vya kutosha, na vile vile ikatoa matangazo kwa redio. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Ningependa chairman aongee kidogo. Asante sana mwalimu. Wanachama wa biongeseito, entire kinyorogia seitoga, wageni ambao wamefika hapa kutoka sehemu mbalimbali za Kenya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana asifiwe. Thank you very much. Tunashukuru kwa uwepo wenu hapa kuweza kupea mama wetu ambaye amelala buriani
na kuweza kufika karibu na hii familia ili tuweze kuwapea choto ambayo inastahili wakati kwa wakati huu wa msiba huu. Kwa niaba ya wanachama wote wa Biongesei tu ambao wako takriban 220 sasa wamefika, ninaomba kutoa pole zetu kwa hii familia, na kwa niaba ya familia yangu pia nashiriki pamoja na nyinyi kusema Bwana Joe, mwalimu, tunasema pole sana. The entire teaching fraternity mahali muko, ile kazi mmefanya katika hii familia mnaona nyinyi wenyewe, na nasi abantu baito abayibori baito abantu bara abana bake tabada nigendo kia mana sana. Biongesei to na kanto ka ansete ange miake tano ya helide tuwa tebane tinga katole ina kaa pande ya naro. Nina ito Edward Swanya kwa hala ambao wanijui, ama kwa hale wakizi ambao wananijua mboro kwa Edward ungerio yo Swanya mungu wa Bionge na mungu ya tento bata mnyara kaboko era buya. Na wale wageni mmekuja, munaporudi mpereke sahamu mahali mnaenda, na mungu wakae na nyinyi. Kwa hayo machache, mungu wabariki. Mwa kwebicha, mwere kukwana, sayi mwere. Kamarawamu wabo, Robina. Giri kuchiyawa. Ayudro. Aya, abandi salute. Kenya ya maasu mame, aongea chene mocha. Thank you. Just a word, a second, ya kurani. Jamani hawa minto asenge njio kwa mimi hawa minta hawa gangu ane kavunga kama kioka mungu kwa na kuru asa mangana kusa asa aba kutiri tanga ni ivele kavunga kama kuchika ivele ina kiosa wa mera kini tigante ne karata uti adoko chikukwa na rangere ti Solomon aka materi ati gara kwa gento ati gara kwa maremu ati gara kwa musari bona ngata bisika sini chei mo ngina tai mo ti gara kwa basaja senke na kujinse gaba te banga mo bga ati ekel mo sesi abga ati ekel mo sesi ade wata kwa ko abga ta machi kamsa bali mo ta kale mo mo ali mo Joseph njiko. Hey, Igo. Stop. Hey, I'm making a statement. I'm not going to make a statement. I'm not going to make a statement. Kuna wageni wetu wanaenda mbali. Nasema tuwapatie nafasi waongee. Thank you. Baake bicha. Na mwasu mai. Na wanyamu wa katire nenda mwasu mai. Hey, mwasu mai li uchia. Buya mole. Keneke umbe kishirika linaitwa Kanyimbo Retirees Fellowship Paro Group. Tuko pamoja na Joseph. Kwa hivyo kwa kile kikundi chetu tuna viongozi mbalimbali, tuna mweka hazina wetu na kwa sababu ya muda atakuja hapa apeane paasha yetu kwa Joseph ambaye ni mshirika wetu. I am the secretary of the group, Pastor Dubari Starkus. So ndaachia pressure us anena jamu moja apeane basha yetu. This is Kanyimbo Retirees. I'm the secretary, Robina Omondi. Joseph is one of our executive in the group. Now Joseph, let me tell you that God is good, has made the mother to rest in peace. And the entire family of Mr. Ochoki, the entire family of Ochoki, I know together, may God's grace be sufficient to you at this moment. Because Mama
amefuka ile ngambo. Sasa ile ngambo sio yeye kukucha hapa, ni sisi tutafanya nini? Tutafuka tuende ngambo ile. Lakini swali ni hili, je, utafuka namna gani? Mama amemaliza safari yake na Mungu amemsaidia kuwalea to this point. May God be with you. Now this is your. Come to the primary. Mahali ambapo Mwalimu Jobo anafanya kazi. Nyote mmekaribishwa kwa familia ya Bwana Ochoki. And tulisema kwamba wale ambao si walimu na wameketi katika hiki, tafadhali, tafadhali. Asenge njo. Hawa hili homu walimu Joseph. Mba tuwa kuibicha. Mungu na Joseph kuna hivani. Mungu na Joseph kuna hivani. Haba ana vaya mwansi kukucha. Kucha. Uwe utapeku tunahada hivu. Tokole wango, tokole wango. Mwakuri. Musari utiga. Hakuna wate kwa Joseph. Ni familia ya pole. Oyo masabe. Oyo masabe. Wengine mukara. Pasta na wati ya kali ya reto ukuwa na kwenye tiasa. Suombe. Papa mwenyezi Mungu. Muomba inji na bingu. Acho isibi yaki. Cho isinga yole. Kere. Bomo ongina Robina. Cho isibi yaki. Abata kwa mwapo wale kuruwaria. Oh, cuma ina, cuma yang siap. Ayo masar. Kalau mau acara, mau buat cuci cuci, mau serius. Eh, mau ada buang. Hanya urut saling tua. Mau ada bicara mau akhir. Suka, suka. Emak aku suka bicara. Eh. Eh. Mwa ko choice ame kesta tike yama rawo yama abani saliut pekara saliut thank you ganta be pore asma mai ta sirile jema bukin koro mama ne rode ke kyongo sigai ga kere ba no chiri ganta be na bebiana kera kwa jema mama tuja tuwasoa ana ayiri di bagari ama kalau tua aja tua nyora ana tersare tersare tak tahu mana mau komo che itu ini tahu Kennedy Bibiago Nawatoto siapa sebare relatives ningependa mwapungie wale ambao wamekuja kuomboleza mkono. Basari utiga. Mwenzi basari utiga. Mwako yo otosabere. Miangwa naisa. Mwakia mta atanya saa. Kwa hiyo mta hiyo burara. His family and his relatives. Hawa hiri bariwa acho. Wase mole. Mchuwango. Mwakwebicha. Hawa hiri bacho. Buwaru nyaribari. Mchipange mchipange abayiri bari bajo bose sichinse mo Jones kurunyali bari kurubogirango mwens ebicha ande mwasuma ali moko ya mawana be iyo mongi na 70 akwane andatu sa abande salute abande salute thank you bya mona Abara wakati huu wakati tutaita nyimbo mzione vipaya awairi wali wanya metonga iwale awairi wanya metokale dia mana soko ayera dia mana soko ayera dia mana karibu sana monga njiren kwa na yote hiyo rogo sababu huko kwa soko ali kono pa ngi peke yake
Awanabwa wairi wanya meto mukio kobo ko igoro musali utingo wairi wanya meto biamono unebje ya kore wa kuinga mwa ko soro osabe Jared na familia yako familia ya mwalimu wageni wote waombelezaji wenzangu hamjambo yangu sina mengi ya kusema japo kwa jina naitwa Eric Ojin kutoka West Jakach. Ni ndiye secretary wa West Jakach BBF na tumeleta maombolezi ya walimu wote kutoka West Jakach. Kwa hivyo tunaambia mwalimu pole kwa kumpoteza mama. Sina mengi ya kusema. Asanteni kwa kunisikiza. Thank you. Thank you very much members of West Jakach BBF. Allow me on behalf of the family, with a lot of humility, to thank you very much for the contributions that you made towards this kind of vocation. Chingakichomo elio tuachire kwa wakiroli asenge chomo ngina robina kere merubili ya genderete in a special way otongi oito tuakwari kanirie otobu atire liire na obaso musangre kano aseretra Yesu Kristo oyorombo leito. Amen. Thank you very much. Wasee wa kanisa, tafadhali fanyeni haraka,
mepiga hiyo picha. Mamaliza. Mse Richard, kucho tuongoze kwa maombi tafadhali. Arabu karibishe pasta. Ile maombi ya kualifisha pasta. Mbe ya unamulisi. Buya muno, asomo ino yu, muna alalide. Wawe toko ni mirimonele, asomo ni watama iti njoku Richard Makuri. Abiyonga no na amenye miyake mingi taya. No na lise, ntiso mwete komo. 1956. Kare, akin dura banta banini. Wana asenge njeri baga, wato wato nga mbile muna baga nivonsi mwa akire, wato wako nama sabo, wato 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 andie, emiro gulion sege ndepi. Iba ito. Iba wana demi na hendika pasta na yoko mwa. Tunashukuru, Erida asante sana na ni wakati mwingine mzuri sasa ya kukaribisha pasta wetu David Oganga ili atupatie neno. Ni wangapi wanamkaribisha? Wasimamizi wa sherehe ya mama Robina na wote ambao tumetoka mbali na karibu tumekaribishwa kwa dhati. Mama Robina ni mshiriki wa Sabato, CDA Church. So tuko na church services. Ni church service inaendelea. Wae. Ni hamati wae tana ini. Pole sana makweli. Ntomehe tana haro. Nekera achire. Bukatunya anjira ne. Yono manari usawanga. Awana umu wangina. Wakina Joff. Wakina Joseph na wengine. Tawadari. Manyanga. Umu wangina ururu ororo. Lakini nari usawanga family umu wangina. Umu chivu umu wangina. Usiku ikiare egasia koriro. Nega asio gukumi na nega asie ngencho irabe kunyuro matukonsi yona wana wana sabangu mchuo yyo wae kwa masikani akire ngencho patrenda asesa uriechi insatinda hiliko anda maana mange ningependa kusema ya kwamba wageni wote ambao wametoka mbali na karibu tumesema karibu na mujisikie mko nyumbani bila kupoteza wakati ningependa kuwaita machifu ambayo wako hapa, wakuja hapa tu waseme pole. Alafu, hii kipindi ni ya pasta, tuwache pasta endelea na kazi yake. Karibu, chiefs kama muko, kwa sababu hii nafasi ni yetu. Karibu. Karibu sana. Hapa niko na chief kutoka Masongo, madam, karibu. Ningependa mdogo wangu waongee kidogo aseme pole ndio pata nafasi. Sokoro chiane chango chiane aba minto aba iri aba sani aba nena bake. Bwana Yesu asifiwe. Semia wani hivi, Bwana Yesu asifiwe. Atayo pora so mungu na wasira baba antajua kwambe kera kwa ya sai na mai te bae genere wale oge nae chibura mwisho family pole asaye te gabagate age endre go tokonya ntwe siamo toge endre ku echekia ekere ku konento era abuge bune era mo bugerte anyo ale ngantora ange ku mototsa mo seniwe ye tambo ku Jacqueline ke baso ya michava pasta chivo bionge sa location ya asante madam kwa nafasi. Epa amirio moga bocho abana bae na my sister Joyce kuba tebi pora so kosiri mamo mino singa kibune tiga kuba tebi mamo mino akolira maya toko mosabera nyasa mobe kasaga ya singa kitingo toko siri abasemi muna boniga mariya tango ro kuyunis magoma moga kona ko ro kumausa moyo ayundo my sister Chipo Kevera sant madam karibu. Kuna mtoto wa familia hii anaitwa Stella. Stella utapiga kidogo. Kaini. Stella. Stella alikuwa rafiki na alikuwa deskmate. I'm sorry nimechukua dakika mbili tatu. Hizi mama ambaye amelala wakati tulikuwa tunafanya exam, final exam ya form 4. And Mr. Moruka ambaye aliongea hapa ndiye alikuwa mwalimu wetu. Kamara anche. Ekarotu arego tuwa merunabaro ibaliba kabeine kenyoreke. Kero tu wale wakora matema.
omwana oyo yakairire ekiaro olimia kebeya kebeya iga. That is why I said I have to come and condole with my sister. Mwana minto abamoremereri obogima obwiga na obwenge nyasaye tiga ababe ekororo otwanchaine egekone. That is why we are here. Mutigare buya nenda meeting ndio maana ninaharakisha, msikirie mbona ninakimbia, nenda meeting sana. Juu ni washukuru wote ambaye tumefika hapa kwa ajili ya kuomboleza mama mpendwa. Kwa machina anaitwa Mr. Muturi Sakari, I'm the area PEC Gucha. On behalf of the union, on behalf of Gucha sub-count, ninaleta rambirambi sangu katika familia hii. Na kwa vile pastor amenipatia ikipasa sauti, na ameniambia tutachukua muda mfupi sana. Nataka kumwalika kiongozi wetu, Madam Secretary, our NEC, so that she can carry out the remaining program on behalf of the union. Kwa hivyo Madam Secretary, naona vile pastor amesema, tutachukua muda ambaye ni mfupi sana. Na sisi ni walimu ndio tunaomboleza kwa vile mama amelala ni nani? Ni mama wa walimu. Kwa hivyo tutachukua muda ambaye ni mfupi sana. Karibu sana madam. Thank you, our PEC member. First and foremost, I want to thank those ones who have come to condole with us. I want to welcome you to this funeral. We are celebrating our grandmother's life. Natuanani Rebrand, Yakananga. Nyando, I believe they are on the way coming. What I want to do in an action, I want to go straight and call all those who have come from where Job works. I know they have come. Simama wale mumekuja, wale mumetoka huko. Yeah, I wanted him to be taken a photo with them so that they sit, salute and sit. There are those ones who are with me up there, the CSO, who has come all the way from Nyakach to come and console with Job. The CSO ambaye ni mkubwa kwa walimu ambao wamefika hapa siku ya leo, kanisa takatifu ambalo linaendeleza shughuli hii as Nyakach. Nasimamia idara ya elimu mahali ambapo Job anafanya kazi yake. Pamoja na kikundi chetu, ningependa kuwasilisha risala za pole kufika hapa ili tujumuike pamoja na mwalimu. Kwa vile Kiswahili nasema mti mkuu ukianguka wana wa ndege huyumba yumba. Ni ombi langu kuwa Mungu wa wafariji, Mungu wa asimame pamoja nanyi, na hata mwalimu pia akimaliza shughuli. Najua ni ngumu, si rahisi kupoteza mzazi, lakini Mungu awe pamoja nawe. Naitwa Clementine Obari, nasimamia Boblo. Na walimu ambao tumesafiri pamoja nao hapa wamesimama. So I want to thank you and I'll take it back to Madam Nat. Thank you. Thank you so much. I now want to call upon Kepsha Nyakach West. Kepsha Nyakach West, muandamane na BBS. Very fast. Madam Executive Secretary, to the Seventh Day Adventist Church, the rest of the mourners, allow me to say Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kwa majina ninaitwa Elisha Opio. Tuko hapa kwa ajili ya Bwana Job Ochoki ambaye tunafanya naye kazi kata ndogo ya Boro, sehemu ya Nyakach sub county. Simuone karibu Job, mwingine ametoka kidogo, but what I would want to tell him is that sawa, mama ameenda. So what remains now is just for us to pray for him as he starts the new journey without the mom. Mama is Rudy,
Hii anaweza enda kwa kwa mama. It's upon him now to work hard so that finally he meets the mother up in heaven. Meanwhile, our BBF team had talked. We don't need to repeat ourselves. The colleagues have also waved. So we are here because of job, and we don't have much to say. You can see what I'm doing. Yes. So I don't have much to say. Santeni sana. Majina naitwa Elisha Opio. Kepsha, Achea, Bolo Zone, Nyakach Sub-County. Thank you so much. Thank you so much. BBF, we're ambassadors who are led by Mr. Monari. Yes. BBS, West Nyakach. Faster than usual, my brothers. Then those ones who are delocalized. Wengine wakijipanga Monari kama uko tayari kuja. Nikiendelea kungoja BBS West. It was an association which is composed of roughly 70 workers there. And they would have an association which assists each other, more especially when somebody has. Biamano, I saw a quarter. It was watching in the morning. Former governor's friends. CSO, please, can you come and take a photo with him? Come for a photo. Come for a photo, please. Come faster. You know where? It's a Megana Yakwa Bamu Buja. I'm doing five. Yeah. Thank you so much. Now I want to call upon Kupet. Kupet, if there is anybody. Kupet. My uncle works in. There is one of my uncles here who works at Nyanchua, and I thought Kupet is here. Since they are not here, now I want to call upon the Kepsha leadership of this branch. If they are there, if they are not there, now I go straight to the officials, not officials, so that I can hand over the mic to the pastor. Not officials who are present. Wewe ujaongea? Yeah. Where is Job? Anko mnyoka kaki? Take a photo as I do introduction. And before I do the introduction, Yamos is a director in Mwalim Sako, and he's the only one here. They are especially led by Joseph. Abana funsi bana bonsi pigara bonsi pinimba someti pata bacho koromo mongina na tebire pole tuko pamoja na tutaendelea kusirikiana because I'm very close to the family. Thank you. Thank you so much, Mr. Nyamosi. I am aware you stood strongly with the family. Iria assisted us during the mourning and grieving of our grandmother. My Nyamos, be blessed. Yeah. I want to thank this team that is studying here. They also stood with us. They did a lot, including allowing me to use the union bus for the family to go and collect our grandmother's remains. Thank you so much, Guja Branch, for standing with us, and may you be blessed abundantly. I now want to do introduction. This is Patrick. Patrick is the delegate Kenyanya. This is a delegate BBS. This is Onjera. Onjera is the delegate Kucha, and I doubles to be the secretary. This is Madam Alvin. Madam Alvin is the woman representative Sameta, Kucha sub-counties. Mr. Juma, BWP Kucha. Mr. Moturi Sakari, the BC member of the area. We normally call him the DC, because formerly we were calling Monari the mayor, so he has become the DC. This is Mr. Obara, the DC Kenyanya, that is BEC. This is Madam Angela, the woman representative in Gucha. And this is Madam Some, also the woman representative South Gucha, but also our woman representative at the county. And this is Mr. Umbaso, our treasurer. This is Mr. Job Ojok,
Chapo Jogo has been our assistant executive secretary. He used to be my assistant. Now he works at the other end, and we still stand with him. Thank you so much. Let's get seated. Mira nelinka anga yamono mwakolire gasingia singia sana mbaka babikira ko enurero ntubna barimu twatenire ne familie ye ntagete goteba abarimu bari bonse pi twachaga please stand up let us wave to the crowd I know there is somebody another teacher those are people who have come to condole the family my uncle pastor okay. Brother Job please come here. As I went to Narok County, I was here as one of the sportsmen. Na wao Kisii County tuko na wao hapa. Naomba kwa heshima kuu muweze kuja hapa mbele. Tupiwe picture na ndugu wetu Brother Job ambaye wakati huo alikuwa ni our secretary county, si ndio? Basi tukue picha alafu wale sports. Oh, sports. Ninaona Felix. Nimeona hapa. This is Mosongo. Yukabet. Omosa. Treasurer. Nyabeheri. Ondieki, Akeri, Jemema, Oteri. These people work at the sports. Abanaba and the Corona job we got serio, Kokime Piraya, Magorone, Yamako, Bacanone, Yomotu. Nanan of issues, but Nereva Chakoleria. Lady Bashan Girabuata, Batakai Rekoma, job is one of the officials. My uncle Correga, Nikmia. Biamana Sana, Imeshkur. Director School of Law. My uncle, come. Makoka Tinchu. My Stella. I'm also taking Ingrid Wolf. Whatever Maya or Metoka and Yakaj, to me was Alimia Wate, Mimi Mutia Kisumu, Yarenda, but later by the buyer. Like any pronunciation, you. Ukirudi Uko, Salimia Wate and Yakaj. Sasa, a charge. Mimi nataka wale tumekuja na wao tumefika hapa saa 6 ya usiku. Wasimame ni waonekane hivi wakuje ni wa introduce. Ni watu wanafanya na huyu pia. Na tulikuja na mwingine lakini atazongea jina lake anaitwa Pastor. Pastor mwingine atamuita. Wale tumekuja na wao. Sasa tutaanza na Tuanzia hapa. Huyu ni asema jina yake tu. And I've been there tangro Frederick Abea. Na to koralia mona Stella Linje o boss ya Stella at Kenya School of Law tuachile kombolesa. Akimoto averenda sisa. Thank you so much. Na wasalimu nyote amjambo. Mimi naitwa Naftali Rob. Nafanya na Stella ofisi moja. Mekuja kufariji na kusema pole kwa familia hii. Wakristo wenzangu amjambo. Kwa majina naitwa Peter. Stella ni rafiki yangu. Alinisaidia sana pamoja na Jared. Pia huyu mama tulikaa naye for some time. Alinisaidia kupoteza mama na naomba tujiadae, because hii ni jani na kila mtu, hiyo ndo safari yake. Asanteni sana. Habari zenu. Majina ni Peter Mwangi, tena na Ashoki, tunafanya nao. Bwana sifiwe kanisa. I appreciate the Lord for me to be here and sorry for the family of Ochoke. Lord is great, and the loss of mom in a family, it is something so painful, as said by the former president of Zimbabwe, the late Robert Mugabe.
that the mom is something so great for the family. When the kids are so sick, she gets to the bush to look for the medicine and she ensures that the family is safe. Yes, yes, our parents, our fathers are giants, are bullfighters. They defend the family. Sorry, I refer you to the book of Ecclesiastes, chapter 7, verse 1 to 8, which talk about the dead, that yes, whoever has passed away, he or she is sleeping, but tomorrow she will see resurrection and she will resurrect, will be together under God's grace. Be blessed all. Ngakuru Kenya School of Law. We are money from Karengata SBA Church as a Mumroya Mokakoye. From the Adventist men in the Bagantumanga Tiganiche, Nichena Pastor Minto, a Karapasta Chingakiwe can call you whatever. I didn't know to go around the Kenya School of Mogambi Tabo, or Marim, or that combination of no Marimunde. Yes, or Marim or TSC, TSC, and then number 311-678. Yes, now with the TSC, now get out you go, I can't know Marimunde. Pass. Bono, Ewakara Stera, Stera, na Jared. Stera, no, I'm Moroje, you got. Omo swa dina ne gawi jawo mate bi ga ba ko so mo mo to biye kebe je ga na ngoli ye e ga scale school of law stero yo ne na yo de number 1 a ga te bi mo no mi to apply ga si e ga je ne amo me yawo nga apply na no ma ne kali yes jare di yo ga na li ga o yo no mo je ta ki ane ga ne o to ko ra ko mo a to me da ne asari ya Bono to a Iga, again to work at Abana Bomong in a Barongo, ne Kemo. While in Romong in a public in Miaki, I want to wonder about the Mamuabo or Robo no de Moyo. About Tari, Molende, Pakai Miaki, you, and anybody about the Mamumino, Mamumito de Miaka, it is 7. That woman to Alemiaka 101. A kinny and Dipia, no Colenda, a Cosway, Anissa, Miamona, Mokan as a bon. Family, friends, and relatives of the late Robina Warongo Ochoki, it is with deep sorrow that we have learned of the sudden and timely death of Robina Warongo Ochoki. As a family of the Kenya School of Law, we join the family in mourning the unfortunate death of your beloved mother, friend, relatives, fond memories of whom you would always cherish. On behalf of the Board of Directors, the entire Kenya School of Law, and on my own behalf, I convey deep condolences to you, your family, during this trying moment of grief. Our thoughts and prayers are with you and your family. May the love and the mercy of God be upon us, Anna, and the Monyoro Motokunga Papa, August 27. That one person in this gathering will make a decision to love you as their personal savior. That special way, we are asking that we have the spirit of calmness. As you have held firmly the clouds, we ask that now heaven speak to us to the glory and honor of your name. Tunaomba katika mkutano wa leo, kwa heshima ya mama, sasa tutulie, tuweze kusikiliza mbingu ikinena pamoja nasi. Tawala mkutano huu kwa utukufu wa jina lako. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Zote ni wapitaji. Kwa hivyo tukiwa katika dunia hii, tukipata na janga na majanga kama haya, ni wakati wa kuliwazana tu. Okore mania, tukingoja nyakati hizo. Kwa hivyo wakati huu, ni wakati wa kuliwaza familia, kulingana na ibada ya siku ya leo. Sime kuwa mrefu sana sababu ya wakati na muda, najua kuna wengi wanaenda bali. Kuna fungu nataka tusome. Kitabu, kekuruwa si kitabu kia Mariko. Kitabu ni cha Mariko. Mariko, tano. Ukiandika utaenda kusoma nyumbani lakini tutataja mafungo machache.
Mariko tano, fungu lake, ukianzia 20 na moja kuelekea chini. Ndiyo katasome ni tafadhali. Iwe ndihidirao. Kula china moja kuelekea chini. Verse 21. Aha. Yeso kambo kile naende. Aha. Koira na ngumbu no buato bolia. Omo gandomo nene. Oka musangile kanera. Ele niga lenge nsemo ye nyancha. Melongebele na ibele. Omo onto yomo. Waba nene vesi nagogi. Aga acha. Elietalia ya ilo. Aga acha kamorona. Aka guasa magoraye. 23. Aka masorora mono. Aka bora. Omo nene. Omo ise kono moke. O isire gukwa nago sabire ochobeke okobokwawo igoro yaye anyare ko wena abe moyo. 24 akagenda monere omugando monene okamutunyana oko okamomiga miga. 25 na lenge omukungo yomo olenge novo royele wokuwa manyinga. Okay. Amea hapo kidogo. Takes us in that situation. A situation that Jesus faced. A situation that Jesus faced one time. Omoga no yo. Ono ba daba to wonjure na ba keko gwa. Ba kushi to wonjoga. Yowo to ira se itukerimo yesa kumerana with the greatest enemy of man akaumera omobisa omonene omwanya bantu okoro kunaki death. The verse I introduce you there, there was a great man omonto omonene a great man, a responsible man of the synagogue by the name Jairus. Jairus, I remember Tom Manene, Omar, I was in the Gogi, a governor, a Arupa Kundefo, pastors, bishops, Valencia. Jairus was a man of God. Oyola Korola, na order, as a service, Yikanisa. But Jairus was confronted with a problem beyond his powers. Jairus, omwana yakarwara, yatebamo omwana ono shira okaraga toki, oshira okwa. But fortunately, Jairus remembered that there's a solution somewhere. Akanyiramo bo. So the Bible has informed us that Akaminyoka, he ran towards where the solution was. Akaminyoka baka asi Jesus. Akamaruse, akamasola, akamadevi Jesus. My daughter, languishes. Mwana nenga kias. Gokuare. Mwana nenga gokuare. O mwana nenga gokuare. Who was Jairus? Moraibe Kanisa. Moraibe Tin. Lakini, onyori nomo chando, ata nyare kubwa. Kinale deleke mungekyu. Omongina, Robina, was a faithful servant of God. Awana ba yebo. Abege nibali. Lakini ba umbe nandire. Nomo chando. Ongo yo cha Jairus. Or beyond the ability to bear. Oh, mojano monene. Oh, no, tuacha, tebatevinga. Yes, the riddle of death has been resolved. Lele topiki. Ege tanda wiri, kiyama kweri, ya tego irwe. Ege tanda wiri, kiyama kweri, ya konye ki, ya tego irwe. So, Jairus, here he is, hopeless. Takwa tienchila, omwano ye, ikahako kuwa, alangeko kuwa, lakini akaumene Yesu. Kama tebi omwano ne, mwano nengo kuwa ne.
mwana no kule timwa adiwa semelia. The Bible tells us that Jesus, with a great multitude, agamate vijairas, let's go. Let's go. Don't you have a situation here, yo? Jesus, with a great multitude, alena vanta vange muna mora. Alena vanta vange muna mora. Ngajagotia. Ngajagotia. Okay. Kogese nipati geti mai. Ngajagotia. Ojairo. Ojairo. On the way, ojo jairo. Akanyora, aneta abushoni. Entara abushoni, yo se kukusi. Entara abushoni. Another woman, Nera aka orekori Yesu, obwate oburwe bokuwa manyinga for many years. Nera wate bana, ise banyoro Yesu iga, na njina, abayo kuja. So on their way to Jairus home, mongina angoyo, Jesus in the multitude, kogenda bale, omongunuri akachipenyesa ndani. Obwate kerenga, nikigusa tu pinde la nguo ya Yesu, nitafanya nini? Takona. Kona bahikile, omongino chila, oletri interruptioni. Oletri interruptioni kumanyiroka. Aka koja. Iki kwaso. Akabeti kwaso. So, Jairus, alemetenga, sooner or later, omwana on anything na bere koba. Maybe na wese kukwena. Lakini bahatene nilega, Yes, I think it was with your mom and I, or nowhere. Kima Paranga, and let him be in Gavia, Yajiras. Among no, you. Tarigos and Yamorubi. Mokuna Tiaka, oh, Takana. Yes, I was a common Kerari. Oh, no, Yakarawa, that my younger Yaso. Akawena. Akawena, baada yu mama kupona. Unajua, the agenda was, Jesus was to go and take the discharges. Kwa yu mtoto wa nani? Kwa Jairo. So, immediately, mama alipokuwa amepona, wakaanza safari, kwenda kwa nani? Kwa Jairo. So, kabla wajasonga kitambo, wakapata mgeni mwingine anakimbia kutoka pale kwambia Jairus sorry you are disturbing the teacher your daughter has passed away anyenda basoko walipa wasanga passed on songe kintura kikubuya yana passed on iko kebwate e philosophy ndenga mondo akule o passed on to another stage. Those are philosophical terms, like in it. As long as ever, the thing he has passed away. But I'm a devil, man of Bariki. Oh, who? Yavochana, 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 your daughter has gone. So there's no need for ticket. What ticket? I can have a deviana, the home of Apo, Yoko Majan, or again the boy, yeah? Verse 35, 36. Mark it only. Verse 35, 36. Sorry. 35. Uh-huh. Ekera lingo kwana. Abantu kuruwa se nyomba yomo tangani wesi sinagogi wagacha. Wakabora. Tenya roka yago ya kure. Nkiyoko na koroselia omorokia lende. Uh-huh. Verse 36. Uh-huh. Lende yeso. Tancha kotegelela lingana lilia ligotewa. Agatewia omotanga ni olia weji sinagogi. To iloka, egena lioka. Thank you. Omano kule wasetara akwa? Akwete. Akwete. Okay. Bando warendo ni oroboti kukunja hilo. Bipoti mekuja kutoka kwa ya hilo. Mwambia kwamba, mtoto wako mpendwa, amefanya nini? Amekufa. So, it is like pale kubeka eke wocha ase mission yesa alewe chiko okora eke lo yesa chiko iwa amangana yarura so monto rureka ngaki akobate biyairo eke na lioka toka endeboshio. So the family o mama Robina just believe
Bagaimana bos? Kau gimana bagaimana? Just believe. Tukar yang itu. Tukar yang bos yo. Orang aku ama makom yang ada jipongga pun itu kue gini naik ini. Bagaimana ini safari? That's why tu ada kutina naik Amangana yon siya kwa niluwa. Okay. Na yenge incho. Lakini yeliwa natuwa kwa na. It's more important. Na aramoko takaba kani wainu wabarikoka na istimbu ya. Lakini yon maate mbaba so amelati nga ni. This is the major. So we were trying to biru. Hey, sababa. Ama ni wake bigi bigi na yana nya kene. Nyombe kunine. Bintu kuchia merangu kuchia bintu bi. Choto kaini ka. Tuan lo mongina. Apa tu orang mungkin ada apa? Kanya aku identify pun tu kebisi lete. Lagi ni orang mungkin biar kita ikut jalan. Apa dia ikut jalan? Atau kau ada ni? Bisa tahu juga tinggal kuat. Ya, because the wages of sin is what. Dead. And this is the second round. Pak aku nanti nggak kaget. Lagi tadi kena koran. Kenapa kau tanya ngah? There is no obstacle. Bukan mumpoi yo ensiye. Yes, aku sinyua. Ini adalah sentuh kuih orang. Kau kamu umboi yo. Dia sahaja sih. Aka kena aka buki umuan uria. Aka memulai terah bayi boleh bahaya. Aka lama le terah bayi boleh bahaya. Kau kini sentuh kuih orang. Fragilis. Do come. Ama kamu pokoknya sentuh ki. Gojal. Ama kamu gojal. Fragilis. Fragilis. Doesn't care who you are. Aba kamu boleh kumanya ayaningo. Ayaningo. Aba kamu boleh kumanya. Trials of life are not going to pass you by. Ama kumuye nsei, ewe na makweli, ewe nogo rweli. Mboni mbo charuka, wana njige seno mbo jungaji nyasawla. Mbaji kwe babuani. Nga nyasawli engi, where was God? Tragedy, teni mbo tamuka, nga enimo. Ewe mbo chule kanisa tulikochi. Ewe mbo chule taisi, yu kwewe enwa. Ewe mbo chule jisabato jilibibi tituo mwaka. Tragedies, teni koko karagi, teni koko tamboka. Koi komene, erine nuo kwegena. Oche kwa tera kubo kuhi, iwa, pointi ya kabili. Weta, okay. Tragedies, careless. Nege tuli. Kiege tu, ledi, kanyasai. Naabuo. Babuyata. Bakweta as a Christo. Babo ke di tangani. Babo ke diri. Di tangani. Barabi. Bakweta as Christo. Babo ke diri. Di tangani. Ikonga kita dorote. There are two kinds of resurrections. Obabo pungoro marakalenga. Igwa. Kase wana ekarawa kenga tulie kyo. Aba kweta ase Kristo babo keri akarenga bitangani ndoko manyeri akabere hapo is plain boko kenda kama njua soma Revelation 21 ego tanga after the 1,000 years so ngomoka kikwale kukani nobo tangani nyasare sipekiti tie choice nyasare asike toko chika kwa oti moka kwa Mara kau jago siapa nak kau jalan kau pasal ni. Kau lihat baga. So my pastor, Obo, apa sih kita ambara? And you rang you kuna irup nganggo cora. Kau ada tinggal nora, nanti kau sampai ke bungo. Kau orang naik kau kita masak. Jalan kau. Betul aku parah pun, nanti kau dekat sama kau kau gaya tak. Kalau tu kau jumpa masih. Basi twege nengo tesawe Yasawe ito na hinde Bia muna asenye nchiyo kwege nubu hao Bia muna asenye nchiyo kwe orokirie nga Kerabana baba ukurangiri ego kuba iwa Ande kuba ili nili asa masikani ya manene Ekero mungi na yigara arite Watu akurangiri tika ovo mwenye kirogo ase merubilionsi na enda maenda wakore wetani ya funa chinse ya mao au wacha akore mien kei. Bia mana ase nyincho ya baiga fatigare maiga avana po mwengina robina avachukuru na avachukuru uriyo mwagando mwenene ya saa ito kwa sababu ito mko yanga mbaba sa kusijoko semeria ase nyincho litukerimo
na watase meritinga Yesu ngoji chare elinda sobwamo tusanga sokubukwa kuri kuri tangani ono kola nchegendera kubegerera sinchira ya bene obabwa tokoboko na botara na barabwa sikira lituko na barabwa bainyurie nga asomo ngina chire para bubara agendo mongina rata gochisha kulike mambile keratoro umerane gendera kusinyo mosombo uyo tenne toro gongoro iga ase kanisa na sinchira ya bene ogendera kumutumeka kwa lenta lingana liyao eriko lenta ogotogonyera nukurungegia nukukulera abantu basi nyinchuta kwa kwa veri range na zote ambao tumekuja hapa kama waombolezaji muda utakapofika tuweze kuondoka kurudi mahali ambapo tulitoka. Neema ya usafiri ambayo ulitupa tunaomba kwamba tena uweze kutupa neema hiyo na zaidi ya yote utuandae zote kwa ufalme wa milele. Zidi
Nyanchama nyamao numunyagita arinde gwabangina na abana bake nande ninjo yo moko igungu nae urense egoto kore nomochomu yo se koro So you're a chiri, are you tito qua? Then set a taco tarine. Tota gote, tota gote, and say, I'll see tota gote. Totagote, totagote, and they all say totagote. The Gatam Yafunuo, Kumina, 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 Tatu, and I got there by God. Elio, Kaiwa, Elio, Ya, Kuwa, Yoro, Niva Teva. Ika imbase seninye abago kwa kulubono bamwege nete omonene nabo omoikago teba tiga batimoke kulwa semere muyabe mekongu no gokora kwabo nigo goko batunyana igemere mo mogino robina akorire akara chirensa Naliyao chao chao kwanwa, mangana hae naliyao chao kwanwa, alijifaa iliko inyorua. Lakero mumo takete, akawasemine na kende, naliyao kwenye onye ndi hilo vina renga, kange genato korela. Lakini wano manate vanga, tiga, patimoke, korua, ase, emeremo, yavo, emekongu, na matendo yao, yata wafuata. Kwa tuwasabile, abana baro vina, abato koro,
abahiri abasani abahamate natogosaba ekabuteni yebotandra obotantaroyo nabatebi bakimoko gwaterana ina magana yatirimboke kosaba tole oyo twanjine nyasae nadato itole igoro mbuya mono asenye njoye miaka amatuko nechingaki waeto momino mwanchuo amanya asense koro natimoka mutangirikano yekurumambi noroga enderete yaikire chingaki agacheirwe nyomba akerakwere niwaseliraba munowo chikakwao ogoteba okonye koremi abana baye obakonye kubagosemeria wetane tiembera ekiagera na yeso monyino gotangasa na nayo bogima amono kobokigwa ono tolemi twensi gato koremere meye na kesetua kechagete eko era buya toba kiritariao nkuwa sabagwaito aseletiria Kristo oyoro motorito amen ndaye ta kolega pia mono pa thank you sir oyo yana roma Rest in peace, Mama. Rest in peace, Mama. Rest in peace, Mama. Ulikuwa na mio kama ayala kule porini. Ulikuwa jasiri kama simba nyikani. Ulikuwa na nguvu kama simba jike awapo mawindoni. Leo umetutoka mama, pumzika kwa amani. Nenda mama nenda, pumzika kwa amani. Nenda rakatare mama, ulale kwa amani. Mama, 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 mama. Nenda mama nenda, mama nenda mama, pumzika kwa amani. Nenda rakatare mama, pumzika kwa amani. Nenda mama nenda, pumzika kwa amani. Nenda rakatare, pumzika kwa amani. You call up me, mama. Why you bad it to Nalia? Tumpate wapi mama? Kanisa wanalia. Choka, ulitutia nguvu. Tulipolia sana, ulitufariji. Mama tulipoanguka, wewe ulituinua. Ulipovunjwa moyo, mama ulitufariji. Tulipopata shamba, ulitutia moyo. Walipokana hawatujui, wewe ulitujua sana. Tulipofukuzwa na wengine, wewe ulitukumbatia. Nenda rakatare, tutakutana mbinguni. Nasema nenda mama nenda, pumzika kwa amani. Vita umevipiga, mwendo umeumaliza. Imani umeilinda, pumzika kwa amani. Oh,
baina ni chimbuwe chimwa kolele mene. Wakonya sana mmele mene mwa kolele mene mene. Ah, tunawafuria kofia kwa hiyo heshima kubwa. Konya sana ulio kwa chimbu, wamende chimbu. Naende tumwegene twens. Tumanyenga, nye daraja. Yo sipina otoko kenda sa. Kono otoko sa mwa ngande kwa sipi kobe katola mauga. Kwa trama uga ni ndoko saba moko kwenda kuitwa simu mwezi tutikala ne familia tuwe kama uga kwenda bantu bali bale ni sae ta to chore gorombi amana singi je sabali naro kwenda ru mwanchu omongi na robina bono ochira se to tamorola ninde basa biroto konye tuwe gene gogocha no to bobishi ngankie gogocha kiaba Itanda kwini kia makweli na ya kongu Kulenda asole yeso Ayanae bieka kwa kweto kaboka Kwa kenda igoro na endo kwa tebango uchole Kutoli ito Amen Ukimwana kulala Mweleze Kano tumesi mamba Ukimwana yesu mwenyewe Mwapie Kano tunawamini Wendo tunakaza sana Vita tunapiga sana Wewe ulitufundisha Yesu tusije mkana Nenda mama nenda ha, Pumzika kwa amani Nenda rakatare ha, Pumzika kwa amani Mama Nenda rakatare Pumzika kwa amani Tutakukumbuka mama Nenda mama nenda Nenda Pumzika kwa amani Shujaa wa imani Nenda rakatare Wetutoka mama Pumzika kwa amani Tulikupenda mama Tulikupenda mama Praise in peace, mama. Nenda kwa amani. Praise in peace, mama. Praise in peace, mama. Praise in peace, mama. Nala kwa amani, mama. Praise in peace, mama. Nenda shuja wa imani. Nenda mama. Praise in Mama, rest in peace, mama. Rest in peace, mother.
za salama. Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye, rafiki. Maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila nashukuru Mungu japo na machozi haya. Yote yako na sababu, basi tutaonana. Ngagere bastoi tombi yamono ngagera bantu bonse tuabukatira ni baka inyangi yomungina mama tuanyekire situanyekire ongwa kanganya sae tikamubeka sara ya ekiagiru rwanire segi ya ayense ye kukuriro rogendo tukumusabira ala revia tura revia Egere nantu tokore dia korire tingu tuara mange narigo sababa minta bana ba mindu tu tuara go motua orokia togende de kya ku kalendu ane go tuara problem ende geria tu tuare obo mo bodi tu bua te butamba tu bege tamu togende de una tuarenge nyasaya tu bua te si Nariko gusabage go gaki pasta. Umwana uicho eraru ngane ya mokya kene di mutuare ngane kene. Biamono ndugu enene asogwa ncha na nche kwane. Ah Omongino oyo iga ivole tuoro mutaka lakini ya saibu anchire otinde kiru oromunda. Asenge encho asacrifice tubo kimabwaye buna mwaro mugano liori ikire ase omugano litwabo ate program emeremo ya yemenene bali bamanyete nale kolike bindo pastor mama akaoniriye changa nebusa akabakira mutoliro ikyarare koneri omutoliro igare koneri abantu mutoliro ikyaraga igogete enkoro ya yari kubaye ndagera atabua tigwancheriria Nyasaya akamokonya agatoreka 1983 akaende kanisa agatige biasara biebusa akairane biasara biebunda alekogenda asfara asirio siri nasuneka koira oboli nebituma This is chawara lidaga tuangite sana abachikoro bali baye Anytime mama rekogenda nebunda my sisters and brothers here will testify igare gocha no mugati odotebi abana bana kali ekera kinanyolire So Nyasaye buna mokonyire olosiria abantu aba asetu aikire buna mwanya abantu twadayete ko muwo gimubuya akombeseti buri amenye to bokongu enga kiyeriye mkoro bati buna nyasaye ko teba buanchire otimukire ekinare gusaba endugu yaito Joseph you've been under the manto ya leadership of your family ye mama ga tuangite twins equally Mama are go te bantu cha yonde bwensi. Mama are kurageri yonde bwensi yore go cha muaye pakabagere. Bare go cha obeka chibunda barara. So Joseph otobeka mu. Na intu abana ba ya tigire tobe lady kuiwera Joseph
nende tobe ange wanchana ekiagera obwanchani ekero toranchane amaina abantu bamanyanga mama didi good work bune bibiria goteba so tinkobare I wish abana baba chokorona baigwa baito mobaise gotiga gocha mwacha mwa mama iseva open Joseph watu rangeliva ni one sawaili in December tuwa umera na here tuwa celebrate in remembrance of my late mother basta chia misincho I remember balibata manyeti basta please come Essenge nje tu anenge very poor. This great man yokorua iga. Nero buatete Joseph wokoboko. Akaira Joseph yeskuru kenyerere. Akaira Joseph yeskuru kenyerere from there Joseph wagaita matembo. Tatigirabu. Akabuza my sister Okoboko. Akamoida paka guitarist atunga. Achikomo somi. Kiarata atomu wabonungo kora enge meremo and he wanted a family yaito na intuto suke. A sister akandaga soma statunga unfortunately takore school. Moko yonori okaran study akamoida akamuwa the best life otoira bana. Basta we shall never forget. Let God reward you. Ekiagera. Through you, my brother Joseph went to school. Wetera se my brother Joseph, we went to school. All that we have, we hold success here, ma'am. You included, and my brother included. Kwa hiyo heshima, asembela ya mama, I've given you time okuane. Atini hini. Andeta linje biyeka. Abana batari guwe nyara bari kuri mejime taka nabwata bakoyo nde kuri bo basi nimusgogore aro bino mutoriro akabesa ari ko kunine skuru yo munda korte git ari gire ya rusana ikagera from there tutare ko bagende tukajakera dokuma dembi ya munasi na sae asen koro ya bandi mbaye mumanyite utatika kimwenya bandu tukweba kuna nje muna mundu tinda mukorera gende Lakini nyasa ule gorongu wakana usai wakana. Wakana. Nyasa ule gorobasto mindo. Nero gobeka gurueli waka akana. Muma nyitilae bubaliba manyitaba angina pakem. Aba munginura manyanchenes. Lae buka etete paka muna pone ajeteko bahiga. Ade basta. Iko nyasa nyasa tingena mangen sali basta. Nchena mwali baka ndugu. Asenge ncho. This is in fact a generous man. Joseph you remember geronde form 3. Akandige ribaga itubo boys ndubu yonge chikokorera matemu itubo boys kerege ntoke kaera paka shopping gakoreru unfortunately nyasaga unchuranka genda gokora matemu kurunyamunyo omwana oye inchinia nga hiyari akama inchinia ebinte imoroje bikona koiruruka egento gedi moroje kiemo geti mama amauga yonsi tu abekira no mwana uri otogorereta a great friend ase familia mama mwana uri kera ngo mokeba gachitabu ari kolera butuka ari kulia mabera kuruka makombotiro gari wocha mama mwa uchiko kulia i remember dia gaturangiria ngantebi anko tukaumera na mwendu gu Joseph agateba I have to revenge ekere baba ari gotokolera so na ndi no roche bia kolire bions tunashukuru pasta kuane ngana and then basta bonsi bali tu abwatira ndenya saba press Greatly. Umwano minto Justin. Umwano minto Abraham. Nyasaba seseni. Calvin nyasaba seseni. I hope mkwome ntori maa gamune nyomba tukwane. But we have to recognize you. Aba subati bara aba nyu omira. God bless you. What you have done is only God yoraba seseni. Pastor ukwane and then pastor sabe. Na manyete. Nango jokwana mwale ngewe kiagara. Kajane vire. Ere vinto. E vinto nyasaba. Toko nyire toko korense nevinge. Kanya nebire lakini na watu ajandika sana igoro yokurara ku mongina kiagera sabangina balie kaiga ba lende to bo motu are kuragira amo abako ba gukina niko tu are kubakinirie getori
tuwa bakere biranya binyare rege tuoli, tutariko taibangina. Igolende ayamuwa kwa na aroko na nebile, lakina hata toko taibanga embego mungina atikire, echa mi atikire nene, bono na manye leko lila mwarelile, bono tika mweti nyamalika, obo kimapoke enderele. Tika yesa basese ni omochi, ekera bono moko ramuna abujiri abajukuro iga, na ende ma baka enyomba mwa jirengi ya, aru seti kwa senyombele simati. Nima nyetenga enyomba baka nalile ga njari ngino nyomurangu, oya lenge furi. Bono ebintu nyasa akolile, oro kuyabu maya, oke ende guo. Yesu nama itina wakana. Tika yesu haba sese nye, na endale ntomo lembo mja kabisa, haba atikire, babuate, kero kende batara imoka, baimo kigwe, na yesu haba sese nye. Mbe wazime kire teko pike ya komera. Ama tukonsi, na wana batikura asemlo mamanya nga, you have come from a low background, tali raisi baba istera ba, chiri ba, bako renta ba, haba kenyaba naba neko Nairobi. Uma ukai nga raisi, it is because God's hand never fails. Tiko manasiseni, Pastor, you have done a great work. Naende, tiko anya sawa kwa haba siseni. Denis Yotungo, mweli. Kibu. Kibuja mono. Kwa kwatila nilebuja. Naende, ikotote ina sobo inapuka. Omo, ino mwege. Hebu kuka yako antevia. For the living knows. Kwa njete. Neke ene, ikotu watenenida. Koene kianga lingana liyao na liye kene. Okate ibaba damunagwa nge kerovara alie, e kene ogokuwa inabakwe. Mafundisa anda agachanga kene mbali gokuwa. E kerovara alia, koruwe liya makuwe inabare nsee pa kabono. Tuatene nina koene kianga yu awadi shishua. E kerewa kwa nina nko bakire. Wana yesa e wachete igoro, okate manachire kubarosaria ase, mko ila nande. Wewe no guna kutuwa lewa sawa kumenya sawa na warovina, haba chokoro, na haba amate, na intu natuwa tenenida. Kwa tebange kene, obo kimobo igeno obo ke, volevu na mauga, visichevi, vikoro lekana buja, enda sa matukande vio mabugango. Oye sibera niyamo, oro kirinduo buwanchani. Paka endele woke taya, yo kwege na sinkoro chiavo, na sinyomba chiavo. Endele kubasebo kia, natuwa sawa maseri ingana diyao. Ya gua apa tokonya gua sabira si Yesu oyo romo tole itu amen. Na yure ense ego tokore no mocho mu yo ense koro Yesu yo Aria ti togo kwa Nense tota kogo tarinde Tota gote Tota gote Nense alsi tota gote Tota gote Tota gote, nse alsi